Jana. That's funny. Ungeamka jana, uanze safari, bila kuharakisha watu wengine. And yeah, but they're speed kills, so drive safe, guys. As you send in those funniest stickers that you've ever read on matatus. Actually, do this as well. You know those lorries, those big lorries that carry those, what are they called? Those stones, yeah? There's always something on the mud flaps. They always write some funny quotes. Send those in too, even pictures. We would love to see them. Our first interview is Underscore. He is not new to the East Circuit scene or to, you know, the music scene in general. Singer, songwriter, producer, businessman. Buda, nimekuchocha zaidi ama? Karibu kwenye East Circuit. The last time you were here, we were talking about a track and the future of your record label. Yeah. So far, so good. You already have a new track, yes, featuring Red Acapella. Yes. And Kwagala. That's a Kwagala. Luganda? Yeah, it's Baganda. It's a Baganda word, meaning? Yes. It means nakupenda. Means nakupenda, nkwagala. Yeah. Naku, yeah. Mtu anazisema nkwagala, ama nkwagala covers everything. Nkwagala, nkwagala nyo. Nkwagala nyo means nakupenda sana. Nkwagala nyo. Yeah. I have something new to say when I get home. before we get to the new track, yeah. How have you been? What have you been up to? I've been busy, up and down. Kufanya mziki tu. Unajua msanii ni mziki. The unaingia studio, unafanya ngoma. Unaona vile unakuwa na bank ya pesa, msanii pia na bank ya nyimbo sasa. Lazima uwe na nyimbo kadhaa, so that once umerelease ngoma fulani, imeshaenda, umepush kiasi, unarelease nyingine. Kwa hivyo umekuwa tu accumulate Nikona ngoma nyingi sana. So kitu imebaki maybe ni shooting videos, kuna zile ambazo tusha shoot. But mostly tunapushi kwanza. Iende alafu tuache nyingine. What about the album? We're all waiting for that Underscore album. Album unajua it takes so much. Yani. Much in terms of what exactly? In terms of money, investment and everything. Like inachukua so much. So kitu mimi naweza promise my fans ni kwamba naweza maybe sign as your singles, sindio, na collabs. So maybe by the end of the year naweza compile a mixtape, not an album as such. Unajua mixtape, at least mixtape ni easier. Album inataka so much, yani inataka concentration na vitu mwapo. Kumekuwa na hii conversation yenye imekuwa ikiendelea in Kenya with artists. Yeah. Wanasema the money in Kenya, kabla upate from albums, ni noma. Is that true? Kenya ni, atuja embrace bado yo culture ya kununua album. That's manjua, not how we consume the music. Yes. Watu wanataka wapatie ngoma waende YouTube, maybe wa stream, wa download, unelewa. Lakini watu kununua, especially physical album, inakuwa gangumu sana. Alafu unajua sasa hizi tuko digital, unatumia tu links tu waende wanunue online. So bado hatuja embrace your culture vizuri. Ni kama hizo ndio zile vitu zinafanya bado music scene yetu haijafika mali inafaa kuwa. Ukiangalia our neighbors, even kina Nkwagala huko in Uganda and Tanzania, kina, you know, all those pioneers who are there, their music scene is better, unfortunately. Yeah. It's sad, but it's true. Yeah. Kwa nini yetu haifiki huko? I think kwanza, ina boil down to sisi artists kwanza. Unajua, artists, tunafaa tufike ile level. Okay, sipendagi kuwataja, lakini Wasafi wamefika ile level. Wana shoot videos, wana skuma, unaelewa? So sisi bado naweza sema hatujafikia hicho kiwango, yani the quality videos and such, especially kwa wasanii ambao wanaanza. Unajua inakuwa ngumu sana kupata hiyo funding, especially kama una management. Unajua lazima ujisimamie, you do a good video, then uisukume. Unajua si kushoot video tu, lazima sasa pia ufanye marketing, nini ifikie kila mtu, ufanye media tours. Wenzetu wana release ngoma, wanakuja Kenya wanafanya media tour, unaelewa? Wanatoka Uganda, wanatoka Tanzania. So sisi pia nafaa tufanye the same thing. Tukisha release ngoma, tunaenda huko Uganda, Tanzania, tunafanya media tours. Then sasa ije kwa mafans. Mafans sasa pia wa consume, wanunue, tukiwapatia links. Kwa marketing strategies yetu bado ndio zijafika. Yes. Na branding yetu pia tujaji brand vizuri. We don't brand ourselves the way we're supposed to. Bado yani.
kali sana. Hey, hiyo conversation ya branding na marketing na nini, unajua most of the artists wale saizi wame flood Kenyan scene ni uprising. So unajua wanaweza get up hizi ma skills. Unajua wewe unakuwa unafanya vile inafaa. Underscore is like I said is not new to the East Circuit scene. Yeah. Also my friend and I see your hustle. Vile umeji brand unajua. Kulikuwa gana kale kanini yenye sasa hivi naona imetoka. The hair scene ilikuwa like a branding thing, unajua. Yeah. So ni nini who's going to teach them? I think vile mimi naambiwa ndio kitu naweza ambia watu pia. Una learn to the hard way. Una learn kwa industry tu kwa sababu you unafaa uwe observant sana. Watu wanafanya nini yenye ufanye. Unaelewa? So kama mimi waangalia tu industry ulikuwa unasema nilikuwa na hiyo the other hairstyle. Yeah. So mimi naangalia industry and naangalia kitu naweza kuja nayo yenye si aina watu wengi, unaelewa? Kwa sababu wasani kama wote wako na dread, unaelewa? So me just decided to do my own thing. Actually I think after Pole Willy Pole, if you're watching the East Circuit, but after wewe uliweka dread everyone akanywa zao. So wewe alaka Willy Pole pia ameweka basi yeki yangu. Inakuwa ni kama ni kila msanii sasa lazima uwe na dread and stuff. Yeah. Interesting. So yes, brand yourself but stand out. Yeah, stand out. Yani rafiki yangu King Kaka uniambia, how do you work? You're supposed to work hard, but everyone is working hard, so you're supposed to work smart. What makes you unique? Yeah. So it's not just about the music. The X factor. Kila mtu anaimba, kila mtu anarap, kila mtu ni mnoma sana kurap, kila mtu anaweza chana. So what percentage would you say is the music, and what percentage is everything else that you need to do? The music is inafaa kuwa the lowest, yani inafaa kuwa tuseme 20%. Really? I love sasa branding. Ndio nilikuwa nakwambia, ukisha release ngoma, umesha shoot video. Yeah. What next? Itafikiaje mafans? Itafikiaje ma DJs, yeah, producers, sasa, and the fans? Sasa, iyo, that's what matters most. Ukisha release ngoma, sawa, kuna video noma. Mafans wanisikiaje? Itafikaje huko, itafikaje Tanzania? Unaelewa? So that's marketing. Lazima uipeleke huko isikie. I think you, as you know, now you're a big brother in the music industry because you own a label, and as I said, is also a singer songwriter and a businessman. Yeah. So I think you're the one who's going to guide us slowly but surely, one of the people who's going to guide us. So you have a label, have you signed a few artists already? Not really, kwa sababu I fell out with my previous management, so I decided kwa sababu kila mtu utaka kusainiwa. Unaelewa, kila mtu anataka good management, asainiwe, afanywe kila kitu. But then nani atakusign kama hujaonyesha like what you can do? So me decided let me do my own thing, get a group of friends wanna believe in me, a manager and stuff, then we do our own thing. Yeah, so it's not a label as such, it's just that I'm independent for now. Yeah. Nice. Yeah. He's independent. So if anyone wants to sign _, you're available? Yeah, mimi niko sawa, lakini lazima tuone what's on the table. And it's funny. Sign. It's funny because you're friends with all these other people who have labels. Yeah, like I'm friends. King Kaka. Yeah. Lafu juzi nilisikia this guy, what's his name? This light skinned guy. Otile Brown. he's also starting a label. He started tell you, okay, come, will you go? And then nakwambia it depends na what they bring on the table. Kwa sababu kama kuna vitu naweza jifanyia, inamaanisha naweza jisimamia mwenyewe. So nini unaweza nifanyia yenye siwezi jifanyia? Unaelewa? So hiyo kitu ambayo siwezi jifanyia, ukiniambia so I can do this for you, then tunasign tu na tunafanya kazi. Yeah. Nice. Nkwagala. Nkwagala, yes. Is it Buganda or Luganda? It's Baganda. Baganda. Yeah. Inamanisha, I love you. Yeah, inamanisha, I love you. In inspiration ilitoka wapi? Now, kwani unatutoka, unataka wa Kenya wetu? Hapana. Actually, the song came about, nilikuwa studio, my previous management sasa. That was in 2017. So niliingia studio nikapata my producer is from Uganda. So nimeingia studio nikapata amesample hiyo ngoma ya Chameleon, Mama Mia, for those who know.
Mama Mia ni ngoma kitambo sana ya Chameleon, it was a hit song. Tumeza na wewe watoto wanani. Sasa so mimi nimeingia studio nimepata ametengeza hiyo beat. Mimi nikaipenda niko like eh awezi nipate hii beat. And then he's like wewe wezi funika ingoma. Ngambia sawa. So kuna siku fulani tu akaniambia by then nilikuwa nafikiria I think you're the best person who is a wine goma, a vibaya sana. Nikamwambia let's do it. So mimi nikaingia studio nika record my part, nika record chorus na verse. Then nikaacha verse 2 empty hapo na verse 3. So in mind the producer alikuwa ameniambia lazima tutafute MC when you best ya King Kaka, when you best ya Timi, all these guys. Yes, alikuwa ameniambia lazima tutafute say tuweke mtu mmoja hapo. Pachike kavasa hapo. So mimi nikamwambia haina noma, mimi I'll talk to them. So tukaachana tu na hiyo ngoma tukafanya ngoma zingine nini nini. So this day nimeenda kwa Timi. Nikamwambia kuna ngoma mimi nataka jump in hapo. Tufanya. Kanambia haina noma. Tutaifanya tu. So hiyo time tulikuwa busy kiasi. Kanambia next time ukija utanisikizishia nisikie alafu tufanye. So the next time nimeenda kwake. kumbe producer alishaita Reda Capella wameshaua ngoma imeisha. So the next time nenda kwake ngoma iko full. Mpaka ashanitumia ngoma imeisha yani. So Timmy was like tunaweza fanya next time tu. But they did a very good job. Reda Capella waliua sana. Alafu ni watu ya kina Goodfella na ya Badu. Yeah, ni watu nimekuwa nikitamani kuwork nao sana kwa sababu they so wako so classical yani wanafanya the own type of music. And I think you know work ethic wise you guys are on the same level because they're constantly working like today. Unfortunately, they couldn't be here because they have a concert to prepare for. Yeah, they have a upiga sana ma live band na nini. So they have a gig, that's why hata wako hapo. Yeah, ni watu wanaeka so much into the music. Yeah. Safi kabisa, lakini ngoma ishakuja. Yeah, the video is out. The video is out, it's on YouTube. Make sure you go to _, you can find _ everywhere online. UNDERSQO. Sio _ ile ya kizungu tuli modify kiasi ndio si ni branding. Yeah, it's about being unique. It's about being unique. So _ Nadzo Maluta Mpata, Facebook, Twitter and Instagram and YouTube. Make sure you go and subscribe. Yes. The new song Nkwagala featuring Reda Capella, we're about to play it right now, but before then 2019. Yeah. What are we waiting? What are we anticipating? Niko na so much in store yani. Alafu sipendagi kuambia watu my moves. Nataka tu ni surprise watu. Hebu tuambie. Okay. Already naweza guess moja hiyo collab ya Timi lazima mtadu. Okay. Ndio nyingine ligongo kuta. Okay. Hiyo najua. Nini nyingine?